Kama kwenye maisha yako huo unakutana na hizi ishara, basi jua unaelekea kufanikiwa. Mtangi mwenzio ambaye atakuwa na ishara hizi na mtokea kwenye maisha yake, mwambie mafanikio yako mlangoni kwake. Yani kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanikiwa, basi mafanikio yako mlangoni kwako. Lakini wewe unashindwa kuona sign au ishara za kuamba wewe unaelekea kufanikiwa muda sio mrefu. Kama umekuwa ukipita barabarani au mtaani au nyumbani kwako, ukigeuka huku unakutana na namba 888, ukigeuka huku unakutana na namba ile ile 888, ukigeuka huku unakutana na 888. Yani kila kona unaikuta kwenye plate number, unaikuta nyumbani, unaikuta sio mtaani, jua unaelekea kupata pesa. Ukiona namba zinafuatana 777777 au 555, unazikuta kwenye plate number au kwenye simu, unakuta simu imekupigia, unaona mwisho namba ni 888777666555, unaziona mara nyingi hizi comment hapo, jua kabisa unaelekea kufanikiwa. Na kuna wewe ambaye kwenye maisha yako au kwenye familia yako kuna ishara unaziona, kwamba wewe mnaweza mkawa kwenu mko watu 10, lakini kwenye hao watu 10 wewe peke yake ndiye ambaye unategemewa na familia. Hata kama uchumi wako sio mzuri, una ndugu zako, una washikaji, una marafiki, una yani kwenye familia yako una ndugu, una wadogo zako, una kaka zako, wamefanikiwa, wana pesa, lakini wazazi wako hawawaombi wale ndugu wengine msaada. Hata wakiwaomba wa ndugu wengine wanawakaushia, lakini wewe ndiye unayesaidia familia yako. Yani wewe upo kwa ajili ya familia yako kupata chakula, kupata basic needs. Listen to me, nisikilize kwa umakini sana. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa kufanikiwa kwa namna yoyote ile, na wewe uko karibu kufanikiwa, lakini unatakiwa ujue, je, ufanye nini ili ufanikiwe. Yani kama unategemewa na familia yako, kama familia yako haifanyi chochote bila kukuhusisha wewe, hata ikifanya, inaweza kufanya leo ikataka kukuficha, lakini baada ya siku mbili moja wanakuambia kwamba wewe ndiye, hata kama una kiasi kikubwa cha pesa, basi jua unaelekea kufanikiwa. Lakini tatu, kama unapitia challenge, unapitia changamoto za maisha kuwa magumu sana kwenye maisha yako, unakutana na giza, yani unajaribu kufanya hii biashara inakufa, unajaribu hii inakufa, unajaribu hii inakufa, unajaribu hii inakufa, bro, unahitaji elimu ndogo tu ili ufanikiwe. Yani kama ni mtu ambaye umekuwa ukikutana hizi challenge, unaanzisha biashara, unakuwa una mtaji mkubwa, unakuta wateja wapo wiki hili, baada ya wiki mbili wateja wamepotea kabisa. Wenzio, yani wewe duka lako hili hapa, kuna mwenzio hapa, kuna mwenzio hapa, kuna mwenzio hapa, unaweza kukuta hawa hawana mtaji kama wewe ulionao. Mtaji wako wewe ni mkubwa, lakini wateja wakifika, wanafikia dukani kwako, lakini hapa inakuwa kama ni njia panda, wanaenda kwa wenzio, wanaenda huku, wanaenda huku. Bro, hiyo ni ishara kwamba wewe ni mkubwa kuliko hawa watu wengine, lakini unatakiwa ujitafute. Sio kama tunaelewana. Ishara ya nne, umekuwa ni mtu ambaye kwenye maisha yako unapata sana pesa. Yaani pesa unaishika sana, lakini imekuwa ikipotea, uelewi inaenda wapi. Unadhani ni kweli uelewi inaenda wapi? Kuna vitu unafanya ila hujajua tu namna gani ya kuisecure hela yako. Kuna wengine hela zenu mzijifunga, mjaziweka vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo, kuna tips ndogo ndogo ambazo huzijui, ndio maana unaona unasema mimi napata hela lakini sielewi zinaenda wapi. Are you sure? Naamini kweli kuna uelewi hela zako zinaenda wapi? Wewe nakuuliza. Unahisi ni kweli ujui zinaenda wapi? Kama ujui, unatakiwa ujue. Na kama ni wewe ambaye unanitazama sasa hivi, kuna changamoto ya mwisho ambayo unakutajia hapa. Kama utakuwa ni mmoja kati unakutana hizi changamoto, basi jitafute. Ukishindwa kujitafuta, tutafute sisi nguvu ya pesa na jicho la tatu, tutakuelekeza nini cha kufanya. Sio kama tunaelewana. Lakini kuna wewe ambaye unasema mimi biashara yangu kupata mteja mpaka biashara hii, mpaka hii biashara niliyofanya mwanzo hii ya milioni moja iishe, ndipo mteja mwingine atakuja. Mimi nikipata pesa mpaka hii pesa nilionayo iishe, ndipo nitapata pesa nyingine. Wewe unahitaji msaada mdogo tu ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Hauhitaji mganga wala hauhitaji chochote, bro. Wake up, amka. Wengine unaweza kukuta una laana za familia kwenu, yani za kwenu, wazazi wako umewasahau. Una laana za mizimu ya nyumbani kwenu, umeisahau, umekengeuka. Umekuwa ni mtu ambaye unajifanya wewe ni mzungu sijui. Oh, mimi naishi maisha ya kizungu. Maisha ya kizungu. Amka. Jiunge nasi nguvu ya pesa na jicho la tatu.
Ongea na assistant wangu pale Estandwea, uwezi kuongea naye, kujua hapo endelea kuishi maisha hayo ya kichokolaa uliochagua. Lakini kama utataka kufanikiwa, kama utataka kuondokana na stress, kama utataka kuondokana na maisha ya kawaida ya kimaskini, kama utataka kwenye maisha yako uishi maisha ya furaha na ufahamu, uache kukaa na mawazo eti watu wanakukataa. Watu hawezi kukubali kama una knowledge, una akili, una hela, watakukubali kwa ajili ya nini bro? Hebu niambie wewe unitizama. Yaani watu una hela, watu wanakukubali kuhusu nini? Yaani wanakukubali wakupeleke wapi? Kitu pekee ambacho kina mvuto, kitu pekee ambacho naweza nikasema kina nguvu kwa lika zote za duniani ni pesa. Kwa hiyo wewe cha kufanya, fanya upate hizo pesa, alafu watu wote unaowataka kuja kwenye maisha yako watakuja. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja kati una challenge au unakutana na changamoto hizi au hizi ishara, comment hapo mimi. Lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawajua watu wanaopitia hizi changamoto, kwamba wao ndio wamekuwa msaada kwenye familia zao, lakini familia zao na ndugu zao waliowasaidia hawawageuki kuwatizama, wewe unatakiwa kufanikiwa. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unawasaidia watu, lakini watu hawarudishi fadhila kwako. Yaani wale unaowasaidia, ukishawasaidia wanaondoka. Hata wewe ukiwa una shida, shida ni ya kwako mwenyewe. Unatakiwa uje kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, uambiwe nini ufanye ili ufanikiwe. Huku sisi hatugawi pesa. Hatuunganishi Freemason. Wala sio ushirikina. Nikukumbushe kwamba nguvu ya pesa na jicho la tatu ndio njia pekee ya wewe kukufanya ufanikiwe, ndio njia pekee ya kukutoa na stress, ndio njia pekee ya kukuonyesha njia ambazo ni sahihi za kupita bila kumkosea Mwenyezi Mungu. Natakia siku njema. Na muwe na maisha mema. Na namba ya kulipia ambayo ni ya Esther Andrea ni hii hapa. Esther Andrea. Ukilipa hapo utaongea na Esther, atakuunga kwenye group. Mimi namba yangu siwezi kutoa mtandaoni. Kwa hiyo utaamua wewe ujiunge na sisi au endelee kuishi maisha ya kimaskini. Hizo ni ishara nilizo zitoa. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao una ishara hizo, karibu. Lakini kuna wewe wa mwisho ambaye huwa unafika sehemu ambayo hujai kufika, na ukifika unahisi ushaifika. Na kuna wewe ambaye kuna mkono wako wa kushoto au wa kulia una alama M na bado unaishi maisha ya kimaskini. You are fucking stupid. Utakie siku njema.